hatoa mawaidha, manatini ilize place zile kazi toa ushahidi ukahaparufanya dhambi bala, zirije toa ushahidi ukahafanya njema bala. Subhanallah. Gono gona mandi gono strategia mandi botukuf. Iyo de mana wa meme e kamrungu swali. Meme usi swali. Ika ukazo mswala ban ngo swali. Mswala ban ngo swali. Uswale farud ya dhuhuri. Uswale lansir. Uswale magharib. Uswale lesh. Usawra salam. Gwanzo uswale suna. Usta uswale suna. Mrude place mbaba mswala. Bufu za barindi. Mala besho adu msiri ni umiwa ngo swali. Suna. Mrude place mna indirin tena bala uswale tena. Mruka tse mbaba la babo. Mrude de place mbaba zaze omahala. Usi swale dhuhuri uswale banja. Elansu yane suna. Ou te place avec ton soir. Zabarin, quand on se place, des rongos en soi, il va nous himanga corongo. Va nous himusoli à Dur, Gabajorongo, ou te place avec tes arrodés partinu, et sur la guette, le casuali sunaba. Ou du du somme salo gemansen, papa plasma, ou soleil suna kabiliaban, la disa, et vous soleil suna kabiliaban, ou sanga na place, joko to shaden soi, to hadis akbara, le johamba zabaza, va nous soleil à Dur, va nous soleil zra kambili après Hazur, et vous sanga na place in dar, trois places, armoka tu dis. Chaval, ou yimi bala babu uswad, ou nous adjir. Che place n'y ou yu toujou. Ah, yu yu yu. En jem ou d'autres déplacés bap. Ou déplacés ou nous soleil souna, ou déplacés ou nous soleil souna. Il y ou tsangange, il a arrouvé, ou kangaranza ou place zinji. Nga sina besoin ya place nyenji, suka kiyama, zitowe, ou shahidi, zikentemwe, ou soli mwami yazimu, subhanahu wa ta'ala, wa heze njem. Ya bon gabo zembi, gabo zenjem. Ayuzo mnyazimu ngole zoka. Yewuma idhin. Ou siku wa kiyama wo, tu hadithu. Ye kiyama yo e arudhiyo ye teri le dongo na teri tu hadisu akhbaraha nga yijoka huja yambe ze khabari za hayo ito wentemwe na ushahidi ze rongo wanadamu wakufanya piyo harumaze plasi hizo zabarindri bi anna rabbaka haukaye mngu wa haho ye mfaume wa haho au halaha hasa haziveshe ya ze khabari mgunde ya ordone arudhi rongowe utujo shangaya utuje unuzisa basi arudhi tolaguwa jeje mana mwenyezi mungu ambie laguwe arudhi tolongo bi anna rabbaka hauka hakika mwenyezi mungu mfaume wa hahobu mtume mfaume wa hahobu manada muislamu ye mungu wa haho au halaha haveshe ya eze amri havehaze orduru ye arudhi irongowe itowa wanadamu tiba ije irongowe ntswa kiyama itowe ntemwe na ushahidu bangu ni kiyama bi anna rabbaka au halaha yarandile yawma idhin usiku wa kiyama huo yasduru nasu ashtatan a'malahum wanada mungu wajuba liwa wajibu bangu ni kiyama waje watole wazila watuma na wongizo tafauti ashtatan gizo difera a'malahum zitendo wafanya ngabu wafanya njema zinji wafanya njema kiasi, na wafanya mabititi, vualo na madhambi mengi, vualo madhambi ya kiasi, vawatubia, vantukwa tubia, ngabu wafanja, ngabu... Hizo, ashtatan liyura wa amalahum. Usukuwa nada mungu wajoka uja watole wazila watuma. Wajiwa unesi wazila wafanya. Wende waliwa, wanada mwasa watole huma kaburi. Alafunye zomari, famayamal mithkala zaratin. Haina yafanya mbanje mabesho mnantuda mtiti. Nantuda, memu mna petit shows komsa. Khairan ya kheri ya rangujo yiwona. Nyezi mungu kana udhulu mweshi umesha hai. Hini mna nungu mfanya, besho mtiti ngojo liwaya. Yende mana wambilo kan, la tahtakiranna minal ma'rufi shayan. Mrukado dhara unrongo njema, wamba inu unrongo njema suna, kutujwa nda ibe joka kufayon tuwa kiyama. Hawkazi nunguzo pia ngondo waziwone. Gawena njema wafanya. Ngawena bezwe wenjezi. Mtu kadwe dharau mna ndrongo mwema. Mba kayo suna wa uti dharau. Haina ndrongo njema mtu sobeza ufanya. Ili udwe njezi. Manuwe kiamanga nzo sabo zinji. Haizo fama yiramel mithkala dharatin. Haina ujo ufanya njema. Besho mna ndrongo mtiti. Memu mna petit chozi komisa mna ndrongo mtiti. Kalin. Khaira ni ya kheri ya ndrongo njema. Yara. Atuenda ziwone osuweni mwa mungu. Yende ya ziwone, zenjima yuzonga zimlindawo, kana uzulumiwa, mnyezi mungu kazulumu mru, mratu jambo kabano, zenjima wafanya pia ngojolimu. Besho enero hito wa sadaka, memu ensantimu hito wa sadaka, memu wono shitu nziani huto wa zenkudi. Huto wa zenkudi hon ziani vale, wono shiba miba nziani vale uitowa. Ize thabu yuzongi zi hapa, huono mwananyi huo utabasamu, utsehe, ujibiwa, umutafuraha, kabi hapa. Wanruaka umana huwa tinasuluhu, alhamdulillah. Ize haina njema ujo ufanya, kabati njema ujo utawa. Kabati njema ujo hifanya itawa.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asaje ile mtume mko albiru la yabla njema kazi wolo wa dhambi la yusa madhambi kadiwazi lwa tena weshele hizo mtume baba nalo utujamba hudiwaza weza utubie ba madhambi mko kadiwazi madhambi yao weza utubie hizo wa man ya'mal no la ujoka ufanya tena sharran wa man ya'mal mithqala dharratin ne ula jufanya madhambi ula ujufanya besho mnandini mtiti wa ntuda sharran wa sharina mbi yara ujenda ziwa reka hatubia ngu samihilo tabu ujone siwazu zinda zila wafanya zezi shahutubia mgu usami au zinda zila wafanya ufanya zintungo zinbe kwa hatubia basi utuona lebala mungu leo mrungu ndo unesi wazu mtukufu mrungu ndo unesi wazenjema besho mrungu mbamba mkate hali humbamba mkate hali basi ngotwenda waliwa. Haina njema kuna ule hasara. Yonde mana ikawo rahare janji uharimwe sura wala adiyati. Avare janji uharimwe wala adiyati. Jaati mraatun maauladiha ila amiri lmuminina Umar ibn Khattabi radhiallahu anhu. Gabo mru mtaze habalia o wanahake wanawashe majweni. Wajew ha Umar ibn Khattabi radhiallahu anhu. Wakati Umar nge amiru mini, nge mfaume, nge zamana, nge prezidangu, nge so umma. Uwamda mzadzi wala waja. Mzadzi wala haja hambi ya Umar bin Khattab. Ya Umar al-khairi. Mwishim na kisu mtiti warans. Mzadzi mama ule aja afingi wana wahi. Ni zamana wa huo Islamu, zamana nikiwa mungozi, ni zamana hawa ya nikiwa Umar bin Khattab. Mzadzi wala haja hambi ya Umar uka. Ya Umar al-khairi. Juzita al-janna. Uksu bunayati wa ummahunna wa kulluna fi dhazamani junna faqala ya ummahu illam af'al yakunu madha qala idhan la amdiyanna qala in madayta yakunu madha qala idhan yakunu yawma al-u'tiyatu minna wa mawqifu al-mas'ulu baynahunna imma ila narin wa imma janna fadakhala wa akhada wa a'taha wa qala khudhi hadha liyawmin takunu al-u'tiyatu minna wa mawqifu al-mas'ulu baynahunna imma إلى نار وإما جنة يا سلام متاتة وبركة وخير هبلو ناغوان ونواشين ومسكين وهرمتاب وهنرو ندولا وجانزا ولولو watoto wanashiwala ngabo utsinambeza nguo ngabo ndo mrumme ajanza lolo imaisha ngo madziro imdzadze ulajambi ya Umaruka ya Umar al-khairi ebo Umari wa khairi na baraka jusital janna mnguna ulivembebo ya utembeboni Umara bamina Uksubu na yati wa ummahun Rinike mafia saa Urinike uvazo wanahangu wanu Bawanu wanawashi wa kila mwanzoe dini Na ukwa tina beza ngozova Wajuanza wa lolo Ukwa tina bapape saa ufanya baba hanu Urinike mnari yali husedio wanahangu wanashi wanu Vahe umaramba Uyile mafa ekanja fanya Utofanya mabo hunika ni uheshe Ekanja fanya Ani ulamiru menino Guziso mtato laka ekanja fanya Njaranga mapesa na unika wangalowa na hojo kwenye fanya zabari hojo kwenye problem kala ti mwana mshula mbaindini idhan la amdiyana eka kuja saido wanangwa wanikamnari alirinda ralamba hindu wale kezemesha hao nga mjote ya sinyaturi imzati mwambi Umari ni tote ya sinyaturi pafo ya sinyaturi mtoite ya Umari bin Khattaba wa in madaita ya kunimaz eka ute ya sinyaturi ya problem mtu ujoko rendeka ute ya sinyaturi imzati ulamba idhan eka tati te sinyaturi ngaba usiku wa kiyama idhan takunu la yawma al-umtiyatu minna usiku an rajaka nda wa uzisema question wal mawqif al-mas'ul baynahunna no la zamana yatende ya wan rajaka kimiswa uzisema namna angalie maraiye kawa kaula bayro kwa jaka hula mrudu zamana ngonde misiwa ya uzisiwa aizo imma ila narin wa imma janna ika uzisiwa imma ngonde mbeboni au ngonde mroni amjote siyatiri amtresigetiru ka Umar bin Khattab kujaliso wanahangu wanahangu wala na nzaya na wende zoma na waritende wende presida eh? Amtresigetiri nitia utiti Umar Umar aride ngala mwana damulona imani wa mzee ngala mrulona imani ujue huenda ujue ka itu fanya njema ngondo ya liwa Umar bin Khattab katamra kura mungu atawa habesa habesa Umar habesa anja hula ngala hula kajonda mba hindi ya unika mzate hula katsina mapesa katsina mba hindi ya unika mzate hula katsina Subhanallah, Umari katsina mapesa unika mtajoni. Umari yenge presidasha katsina. Ya amiru mirisha katsina bahitu. Yenge maskinisha anu tukende udirishi. Ya fange, Umari hangalahula, hangalahula. Aibo, mtajolo katajuko tesinye tuiru ntua kiyama. Uko wanahe wala lanzaya, wanahe wakanza ulo kwa juka na mapesa hula mba izinru shahula pishe wano juka mjawale. Ya Umari blaka tabi ya ibabu mjoka mba jintua kiyama. Ibabu unikema mjoka mbia mguchu. Umari handianga. Ngalamanele mulona imani.
regarde mtu uliona imani na akili na mahaba ujue mwisho wa kiyama, ujue mwisho wa mwanadamu. Umaranja ule arenge kiyemba, lele kwamba halifia. Arenge kilemba lahe, akana kilemba jema. Akana mwana kiyemba kufia mwema, ye kufia yu ya kifahari. Hado kaza ye kutubu ya juma. Ngojo kia kufia ya amiru minyati nyangu. Ngojo kufia ya hee khatibu. Siba side mfaume, ukazo ilo kufia kuyaka, ukaza ili mharuma ya utia. Ngojo kabu yu mharuma ulo na valori, mharuma mwema, mharuma wakishia obesho atijini mdungu jo. Umarara nge kiyemba hae, de kiyemba. Yako ukaza hutubu ya juma. Haja hambi ye mzadza ule uka, huzi hadha, renge kiyemba hino. Renga ya kiyemba yangu hino. Irenge, uende hoshindo ni wende waihuse. Mruto amba inde kiyemba ya amiri lmuminin. Babo baso, nungojo ihule ni mkutu anzakene kiyemba ya amiri lmuminin. Haina mtoto tsahaya hunde e kiyemba ya amiri lmuminin. Ngojo ndama pesa, menchi, pesa. Renge kiyemba yangu hino, wende waihuse. Huzi. Mdatamba renge kiyemba yangu hino, niko kazaru mwe juma ni hutubu wa nrupi yangu joe kiyemba shewe. Wende hoshindo ni wende waihuse. Uangalowa na huwa. Wahulie zindu za hao. Liyaw mintakunu lortu ya tumina. Heshelenzo wa kiyama. Wanuwajo kenda wande wali wazenje manezemi. Wamukifu ilmasulu baina huna. Nesituyaso ya hezo wa mana. Ima ila nari wa ima jena. Ima ngundu ya tulua mbehoni au ya tulua mroni. Hizo ya renda emaraya. Veza wa amiri ilmu'minin. Wangujuo kabano haina renda njema ngundu ya liwa. Yebo watukufurahane jendele ya harimwe sura wal adiyat. Watukufurahane jendele ya harimwe esura ya wal adiyat dhabha. Wa amiri lmu'minina. Harenge kiyemba ya hae haihuzu. Hahuzu noya nike maraya wale mba hindu. Yema dhamana hatu je. Yihadisi yongo wanda huna mnambie. Mabeza kwa madhamana hatu. Yema prezida wa hatu wa Komori. Yema minister. Yema depite. Nguwao je. Hari wao ni mrutabiho masikini. Kwa tina mapesa humnika. Wende wa renge kiyemba ya hae. Ya renge ne joho ya hae. Ula presida wa ministri. Ya renge joho ya mbiye raia. Uka enda huze joho yo wangalemesha hao. Ewo ndo. Do. Na mnambiye zamana ulo Komori. Na mnambiye presida ulo Komori wa ministri. Wa depite mazamana. Wa jozifanya. Do. Uka hari nguarawo bango ni kiyama. Nguarao kangwajo uzi suwa makestions wa kiyama. Nguarao. Ukangujo uzi siwe maraye wali kwa jala. Iwala lananzaye kwa jala la eje out jije. Na mnambiza kweli wajo fanya mbuatuku. Kweli wajo zifanya. Ukaharambio wanashe wala wahaja. Ukabo na mrangu zima nangale kufuru. Kabati mapesa bala. Kabati ya na mrangele garlangu ilo mwahuze mwangalo wala. Wajo zifanya. Au namrenge joho yangu ile baila tulumil euro mwende mwehuze. Wajo zifanya. Ukararenge joho he. Yani ke mru maskine ndahulu. Contrary mruha jodeziwa, ya parwa naibu, ya patwa naibu, ya gardia mbilo, ya degaje watoto wala, ya gardia tuwa mbilo, warebo nze wa mruwa mbatani wao, hajwa mbilo ka, warebo nze madui wao, walatebo nze yuko, wanruwa mkudi wao, ya mdadze wala hajodeziwa, ya pulwa shewo, ya patwa naibu, ya rendwa tihindu, hato jorendwa tihindu, na mwangali mna kisomzima tena, ilirjo njo harumaye wala adiyati dhabha, Mungali mna histori mzima tena wakati Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wa arda. Wakati Umar ibn al-Khattab anhu wa arda. Waja nguo. Madina. Nguo. Waja itambaza nguo. Nguo. Senguo. Watu wakanyisa. Ine mraka urenga metera 2 metri. 2 metri. Yanyisi wa Madina pia. Ine mraka urenga 2 metri. Vahe Umar ibn al-Khattab aka uhutubu ya juma. Havaya nguo ya 4 metri. Na avu haina raia akaunikiwa 2 metri, nguo ile shtambashile 2 metri. Umar ibn Khattabi, waya loho mimbarini, hafayan kandu, komple, na umari haka mle. Umari haka mnundra mle, umari haka mle na jirma mle. Ya wen kandu ya vaya, kedi ajo tosha 2 metri. Ya wulazima ike 4 metri. Ya kandu ya vaya, Umar, kandu ike 4 metri, example 4 metri. Rekazi 4 metri, hafayan kandu ya timu 4 metri, na haina mrani kwa 2 metri. Umara homimbarini. Ngo mimbarini hojumani. Ngutubu. Umara nisa. Ayuha nas. Enyu wanadamu. Itakullah. Namramnya zimungu. Wakafa Salmanu al-Faris. Sohaba mtu mambwa Salmanu al-Faris. Ajuhaimi direktu msirin. Hamba ya amira al-mu'minin. Ziyara nze khutuba. Kuna ujur khutubi liraha. Ziyazia mkada baraka. Subhanallah. Amira al-mu'minin. Hazilu ayo mimbarini. Ika wende madhamana lile umra tsobe harumumato. Huziya amira al-mu'minin. Adhamana wa huumma. Humziya.
Yahumzia Amir el Mu'minin. Subhanallah. Avumra to Jibuhar Momoto. Et police to Joparo, Mat Jibuprova to Joparo, direct to Fungwa, Jurongwa, Bobi, on doit aller en prison. Salman ul Farisa, him, Yakala, Ya Amir el Mu'minin. Ya Omar. Zia Hutubarans. Kuna ujawendele hutuba, umsiri ni wanru. Zajirinj, mnamda zanantu. Salmanul Farisa Muzisa. Ya Amir al-Muminin. Sonsi pia haina mru, haka urenga itambaya, meter ambili. 2 meters. Sonsi pia haina mru, haka urenga nguo ya itambaya, 2 meters. Wewe, ye nguo wavaya yiyo, izo metera ne. Au kakeja jotosha, 2 meters uvaya bu omar blakata, izo metera ne. Ganza wewe dhamana watu waritendea wende dhamana waritendea bu Omar bin Khattab ngojorambi ya ranzi uwe klerise situation eze meterambili huziparisandahu ea unikaze meterambili ndo zabarindri simara ya rahundambili uwewe wahundambili ya wahundanine yo zulma yo zulma na zuluma yo gidze nchwakia ma zulma zulumat relezo mahala wa parisa zembili izo zembili mbili lelezi. Batsinizo kuna ujo kontinye kutuba. Karazi Omar bin Khattab uziye, Amiru Minin, ziye ranzi. O Islamu wakatulu msini piyombe. Naam, ya Salman. Dekali yo, karja kara kontrole situasyo. Wanwaku msini piyombe. Naam, karja kara vima bo Salman. Farsi hadisi yukoy. Amiru Minin, msiri. Hojumwani. Devant tout le monde. Omar bin Khattab hamba, aina ibni Abdullah. Omar kaja nerve. Kaja de ya mtu. Kaja funga mtu. Kati ya mtu prizo. Kafunga mtu, kafeleha mtu prizo. No, ya umarafanya. Umaramba emwana hangu Abdullah ngeenda hu. Emwana hangu Abdullah ibn Umar. Abdullah mwana Umar ahavi. Umarako msiri, emwana hangu msiri no dingoni wala jusumu. Una madami, kami wanu kwezi. Mibanu bumbabu. Umaramba wambie yeze mbidi mbili tezi unrunda hu. Yeze ni zemetera mbili na kahenjezaneza hangu etzi unrunda hu zemetera mbili. Imwana wa Umar ibn Khattab hayimo msiri no diwana hamba ayuha nas bwa tukufu islam mbaba hangu haundu metera mbili 2 metre hamade namna ina mtu haina mtu atonda metera mbili mbaba hangu haundu metera mbili sonti pia metera mbili shatsono kamba bangu yemle na hajwanza sonye mnankandu ya vayondo jumani sirengeze metera mbili za hangu mimi Abdullah na nikiwa mimi simnika mbaba hangu yatsanganyeneza mbili za La ilaha illa Allah. Ya salam, ya salam, ya salam. Na mwangali uadilifu. Na mwangali uadilifu wanu. Hamba harengeze metera mbileza haye. Hanikaye amirumini. Ya tsanganye ya josonye mbankantu. Vaho wakatulo wa Islam. Ekina Salmanu al-Farisi. Ulando wakati wakahambi ya Umaruka. Ngojojwa wendele khutuba kwezi amirumini. Sarelewa. Ureleza omahalaze mbidi mbilizo wazi parisa Imwana honde ya unikeza hahi watanganya Abo kabati itabu Abo kuja zulumuwa umma Kuja renga injira hanasi Sonsi pianga sisawa kabati itabu Ndugujwa tamani mbabahe ya hahi Watamani mwananya kabati itabu Ngorojo uwende le khutuba kwezi Salmanu hakanti Ima sahaba wakanti Umari hakontinye ye khutuba Allahu Akbar Watukufu na mwambe mashallah Na mwambe Allahu Akbar Yenge mwona uadilifu wa mwambe watukufu Yeyo danga warungo ndiho da huyo umma rahane janjo harimo sura wal adiyati masalanga yabwa tukufondo mada wongo nda hu ndo mada wongo nda hu ema dhoma na wakomori na tsambade nsi hatu tsambitifungwe ma Afrika ndo hatu tsafungwe wa Hindi ndo sisi tsambe wa Ngereza na tsojifungwa sisi ma dhoma na hatu wa kuri Roma rowali yoro wakaya rowajao yindungu hamadi zinu bazinungwa zijuwao iba ndungu hamadi zinungwa zijuwao Wakata ujosubuti huzi sa ministri ukaele katikati lulu nunda hubi ujowone kakujala lo prizo. So uzisa. Muzisa ministri ukaele katikati lulu nunda hu. Katikati la 30 million. Ha? Na katikati la 40 million. Ha? Nambiri, izi elila uli hununda hu. Katikati la 50 mil euro. Ununda hu. Na katikati la 100 mil euro. Wemrufanyo hazi uliwao 500 euro. Ungawe na katikati. Uzisa mruzoma na reka direktori, reka ministri, reka tsidahume, reka prezidari. Muzise, yema katikati yala ya 100,000 euro ya hundunda hu. Na wumshahara hongo liwa 500 euro. Haungo liwa 800 euro. Owalo Faransa wafanyo hazi waliwao ze 2,000 euro. Yema katikati yala kwa tina.
ya ufanyo hazi ya 2000 euro, hafanya hazi ya 3000 euro, uliwa, aina wakatali wa 2000 euro na 3000 euro, ha? Katside makatikati ya 3000 ala, katside makatikati ya 2000 euro, we ministri nsumbili nsundaru, ha? We directeri 2 jours, 2 jours, 1 an, 2 ans, 3 ans, ha?